Hii ni Lili Media, tuko hapa kukupa taarifa za uhakika na za kuaminika. Kama unavyojua timu ya kutoka pale nchini Sudani Al Hilal Omdurman iko nchini Tanzania, imeweka kambi, itacheza mechi ya Kirafiki na Simba, lakini pia imeshacheza michezo tayari na Namungo, na mchezo huo umeisha kwa draw ya moja moja, Omdurman akirudisha dakika za mwishoni kabisa. Lakini kitoka hapo pia itacheza mechi na Azam, lakini baadaye itacheza na Simba tarehe 5. Sasa kuna maswali mengi yanajitokeza kwamba kwa nini timu hii haijacheza mechi ya Kirafiki na Dasman Afrika. Kutokuwa na rekodi nzuri ya michuano ya kimataifa kwa Yanga ya ikosa Al Hilal kwenye mchezo wa Kirafiki. Simba Sport Club, Azam Sport Football Club pamoja na Namungo zote zipo juu ya Yanga kwenye nafasi ya vilabu bora barani Afrika. Hii ndiyo sababu iliyofanya Al Hilal wahitaji mchezo ya Kirafiki na timu hizo ili kujiweka sawa kwenye michuano yao ijayo ya Champions League, kwa maana kwamba katika kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwa hivyo ukienda katika viwango vya CAF katika kombe katika vilabu barani Afrika, Azam pamoja na Namungo wao viwango vyao viko juu kuliko Dasman Afrika. Kwa hivyo sasa wao walihitaji kupata timu ambayo angalau viwango vyako viko juu kimchezo ili waweze kujipima nayo, na hiyo ndio sababu kubwa kwa nini hajacheza na Dasman Afrika. Bye.